Όλα αυτά τα κακούνι μου! Μη σε ενιέρι! Μαμά! Πού είναι ο κουπενίνι? Μπούνα μου να κοίτου. Ουνα ούτεο. Jipatie simu ya kijanja, simu ya M-Hose GB64. Kamera yake imetulia safi kabisa. Simu ya maana kabisa hii. Bei yake ni rahisi kabisa, rahisi kabisa. Tupigie kwa simu namba hapo juu, popote tutakufikishia simu kali kabisa hiyo. Simu ya maana kabisa. Hebu itazame. Bei yake ni ndogo mno. Karibu tukuhudumie.